on her in all ways, and said she is strong, a powerful woman, women like her, full of wisdom, kind words, leadership, lots of courage, and a wonderful welcoming smile. Each time we came home to meet her. Now, whom will we be calling when we are worn out? She was always there for each one of us. Whom will we be turning to? She was a brave woman, and henceforth, her sweet voice will silently lead us when we feel stuck. We love her, even in death, and always will be the best mom in love to us. May her soul rest heaven with you. Love you, Mommy. Praise God. Amen. I'm Brian Mawora, tribute to grandma. A wife, a mother, a grandmother too. This is the legacy we have from our grandmother. She taught us love and how to fight. She gave us strength and might. Kind, and she was always kind and all giving. She fought for all of us in one way or another, not just as a wife or a mother or even as a grandmother, but for all of us to give our best on our behalf. We think of her in silence, we always speak her name, and all we have are memories in a picture, in a frame. Her memory is my keepsake with which we'll never part. God has called her to rest. So Shosh has gone in peace. She has earned her sleep. Her love in my heart will be better to keep. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Tuwapigieni makofi mazuri tafadhali. Thank you. Nikotaka kuulia olote haha Bishop Johanna Wili adoya hatu hama shoke haha legi. Tumahoere, nigeza tualikia kumahoera, tuitikiria Bishop Harrison, atuhe kivoke agai na ajiraguhi, nigeza tushoke, tuitikiria atogureitu marehe tribute zishia. Ugoi tuitikiri kanenye please, ukaya tugatiri, tuhuera famireno, todono ugowega, tuale kiyogo tuigwe kivoke agai, tulekea tugatiri atogureitu matualirie, tulorete kulekiriria. I want to recognize the presence of Muheshimiwa Eric Moshangi, wa Korea Renewables na constituency yake itago ya Kolino. I recognize you are in the house. Thank you very much, Mheshimiwa Moshangi. Ukai atugateri please. Ukai mabishofu na atugateri. Toke tuhoere adwae, tono uwewega. Ngeda tumaige moko ine mamwadhani. Ihidaliri norio liaga liagu ikogu. Alright. Papa, then you are to enter the Jesus. To a company of you are who he then did have in your body, and what to kill your mother, no, Papa. To Berako Madani, no, Washanas, Yako Berako Julia, Papa, to Alamatic, to me, or Mokuru to a great woman, either it to have been a maiden. When God. My Karatia Baba, it took a matuka to the Mother, Motorinua, the Mother. Damarad Magisoman, one guy, together Baba to know Maradime, Tokavaya Udamaki, Wakuham, and now Damadri, the Maki Waku, Jisoman, one guy, the other than the Utura, the Mother, Maturamatu Katavira, now to live in Gaiwa, Ginyarina, Baba, it took a bata, Matuini. Now,
ndakuhoya ndagũthaitha baba mũtũrĩre wa wothe ũrathimage Jesu mwana wa Ngai makiumagara na makĩruta wĩra na maikaranĩtie naguo ũiguano na thayũ waku mũnene ũrogĩaga igũrũ rĩao mũtũrĩre-inĩ wao baba ona mĩciĩ-inĩ yao gatũrũme ka Ngai marathime Mũrungu mwene hinya wothe Jesu mwana wa Ngai nĩ ndagũthaitha ndamathĩndia ũhoro wa muoyo wa tene na tene baba itũ nĩgetha baba itũ tũkagaya ũthamaki waku twĩ hamwe nao ithuothe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho amen. Thank you very much. Let's appreciate our bishops even for that assignment that you have carried forward. Thank you. Thank you very much. Ndugu mweki oyo, ngwenda tuoe na gĩtĩo kĩnene. Twĩna ndagĩka itarĩ nyingĩ tondũ tribute nayo ndĩikaragwo mũno. It is now almost 4:30. And in the 30 minutes that are remaining, twagĩrĩire gũkorwo tũhetwo kiugo kĩa Ngai na twarĩrio nĩ atongoria aitũ na tũtirĩ ũndũ tũgwĩka tondũ mũthenya ũyũ twĩ naguo na mathaa marĩa twĩ namo no maya. So nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ihinda rĩrĩ rĩu na gĩtĩo kĩnene nyihĩte mũno njũrie Bishop Gĩtonga oke nĩgetha atwĩtĩre Archbishop Harrison Ng'ang'a nĩgetha oke atũrehere kiugo kĩa Ngai. Karibu Bishop. Naomba tusimame ili tuombe tukaribisha mtumishi wa Bwana. Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa heshima ya kuwa na mtumishi wako Archbishop Harrison Ng'ang'a anapoamuka kutuletea neno lako useni na upako uwe juu yake pia na leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wa maisha yetu, naomba na kuamini. Kwa heshima hiyo tuweke mkono wetu tukaribisha mtumishi wa Mungu Archbishop Harrison Ng'ang'a tuletee neno la Bwana. Karibu sana. Nawasalimia wote katika jina la Yesu. La mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naomba tukae na ninashukuru Bwana kwa sababu ya kupata nafasi hii ya kuweza kuongea kwenye maombolezi ya dada wetu Julia Lucy. Na ningependa niseme asante sana kwa wale wamekuja CS MPs Women Lab na waimbaji wote, wanamuziki wote, bishops na watu wale wengine wote ambao wamekuja pamoja na sisi. Ningependa kuwakaribisha kwa nafasi ya kusikia neno la Bwana ambalo litatoka kwenye kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 19. Na ndio nisome hiyo neno, nitawaeleza ni kwa nini nilipoomba niliona passage hiyo ni nzuri sana kwa siku ya leo. Mimi nilimjua Julia Lucy kupitia kwa redio nikiwa primary school. Ndio nilisikia akiimba nyimbo alikuwa anatuambia kwamba wale rapa ni dole la goma na nyingine nyingi ambazo alikuwa naimba siku hizo pamoja na Kufa Moyo Kwaya. Na nilikuwa ninatamani siku moja niweze kumuona. Na wakati nilitoka kwetu nyumbani nikakuja Nairobi kuhubiri, nilimuona, lakini hatukupata nafasi ya kuongea mpaka wakati nilikutana na the late Joseph Kamau. Akaniambia kuna rafiki yangu ningetaka uende kwake, na ndiye alinishukua akapeleka, akanipeleka mpaka kwa Julia Lucy pale wakati walikuwa naishi Loresho. Tukaenda hapo jioni moja, tukawa tunakula supper pamoja, tukaongea, tukaombeana. Na Julia akaniambia hata kama wewe si mkulima kama mimi moyo wangu unatambua mamlaka na mafuta ya Bwana ambaye ameweka kwa watu tofauti. Na kutoka wakati huo nikagundua kwamba Julia, ile kipawa Mungu amempa cha uimbaji kimetuleta zote pamoja, na ndio unaona tunawahubiri aina nyingi wa kutoka kwa ukulino sisi na wengine,
ni mama alikuwa anapenda watu. Na kutoka wakati huo tukaanza kuwa pamoja, amekuja kwetu kanisani kuimba, amekuwa rafiki wa karibu. Hata wakati alikaribia nikasikia amegojeka. Nilishukuriwa na rafiki wetu Lahab na Wadhayo na wengine pamoja na mke wangu. Tukaweza kwenda mpaka kwake, na ningetaka kuambia kwamba Julia hakuashiriwa, alikuwa ameangaliwa vizuri. Kuna mtu huwa anawachiliwa, lakini siku ya mazishi unafikiria alikuwa amewekwa kama mfalme. Lakini wakati nilifika kwa Julia, alituambia na mdomo wake, hakuna kitu nimekosa. Na tuliweza kuomba pamoja, na tulikuta vikundi vinaenda huko. Tukitoka tuliambiwa ya kwamba wahubiri wa Wakorintho ndio nao wanakuja, and we were very encouraged. Alikuwa mwanamke mzuri na Mungu alimpa kipawa ambacho kitaendelea kutia mambo ya gospel music nguvu miaka nyingi. Na alikuwa anaongea sana juu ya adabu na tabia. Unajua kuna kuokoka na kuna adabu. Kuna watu wameokoka lakini mitugo hawana. Akatuambia juu yake ya kwamba ukiwa wa kanisa lazima ubadilishe tabia. Hii ni mambo ambayo tulisikia na kinywa chake. Na kwa hivyo nikaona kwamba mambo yote ya Julia, of course siwezi kutumia muda mwingi kuweza kuongea mambo mengi yake, lakini inatuelekeza kwa tumukaribie Mungu. Na ndio hiyo Ahibirania 10 mstari huo wa 19 kuendelea hapo mbele inaongea habari ya kumkaribia Mungu. Mimi naweza kusummarize life yake niseme ya kwamba she taught people how to draw close to God. Alutiriago gukuhereria Ngai. Na hiyo ndio maneno nitawasomea msimu mchana wa leo, na kwa sababu nimeombewa nitaingia kwa neno moja kwa moja. Inasema hivi, kwa wale bako na Biblia unaweza kufungua na mimi hiyo Ahibirania 10 mstari wa 19. Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pasia, yani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunjisiwa mioyo yetu tuacha dhamiri mbaya, tumeoshwa mili kwa maji safi, na mulishike sana ugamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Hiyo maneno ni maneno ambayo imeongea straightforward, na inaanza na verse 19 kusema ujasiri wa mwanadamu kukaribia mahali pale Mungu anakaa panaitwa patakatifu pa watakatifu, mahali ambapo ni mtu mmoja kwa mwaka alikuwa anaingia. Leo ndio watu wengi waweze kuingia. Biblia inasema ujasiri wa kuingia hapo ni damu ya Yesu. Na mnajua ya kwamba kama kule Western tunashijaga kuku sana, na zingine zinashijwa kwa sababu ya ibada. Kwa hivyo watu wakizikosa kuwa waangalifu, wanaweza kubadilisha damu ya Yesu na damu ya kuku washindwe kuingia mahali patakatifu. Hapa kwetu zetu tunachinja busi sana. Tunaweza kushinja, tumwage damu, tu exchange na damu ya Yesu. Tuwe hatuna ujasiri spiritual wa kukaribia patakatifu pa watakatifu. Kuna wengine duniani wanachinja vitu ya aina nyingi, lakini damu ile inaweza kupatia mwanadamu ujasiri wa kuingia patakatifu pa watakatifu. Ni moja tu ya Yesu. Na ni kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu hakuzaliwa na wanaume. Hii damu ingine yote, hata meno, tumezaliwa na man and woman. Yesu wakati walifanya DNA yake pale Calvary, unaweza kuona hizo story kwenye internet. Wakati walifanya DNA yake kwenye mahali alisulubiwa, walikuta ya kwamba damu yake haikuwa na ya wanadamu wengine kama XY chromosomes, yake ilikuwa ya mwanamke peke yake. Na damu hiyo haijawahi kuwa replicated hapa duniani. Na kwa hivyo leo hata kukishindwa watu 10, ndio Mungu asikie, hata sikia, maana damu ile inaweza kusikia ni moja tu ya Yesu. Kuna damu nyingi ambazo watu wanaweza kumwaga, lakini kuna watu wanamwaga damu hata ya brother yake, anapeana damu ya shushu, anapeana damu ya mama yake, lakini Mungu hawezi kusikia damu hizi zingine zote
hazina nguvu damu moja ya Yesu. Na hii damu ya Yesu kazi yake ni kufanya wanadamu waende mahali kulikuwa kumezuiliwa wanadamu waende. Ilikuwa ni mtu mmoja tu aende. Sasa tunaenda tukiwa wengi kama tumekubali damu ya Yesu. Na kwa hivyo shetani na dunia kazi yake ni kuhakikisha kwamba tutaikosea hii damu ya Yesu. Mtu akishakosea damu hii, hata kama anajua kuhubiri namna gani, hata kama amekaa kanisani miaka gapi, hawezi kuingia mahali patakatifu. Mtu akikosea hii damu ambaye ilimwagwa kwa ajili ya dunia mzima, kwa kuidharau, kwa kuishukua rahisi, kwa kufanya mambo ambayo ni kinyume na damu hii, mtu huyo hataingia kwenye mahali patakatifu. Na kwa hivyo hawezi kujua mtu alipoingia pahali pale patakatifu, walikuwa wanamfungia mkanda kwa mguu. Maana unaweza kuingia uwe hujakaa vizuri, ukufie na huko. Nani ataenda kukushukua? Sasa walikuwa wanafuta hiyo kamba, wakisikia bado mtu amesimama, wanajua bado hajafanya makosa. Akikufia ndani, walikuwa wanafuta na hiyo kamba mpaka nje, wanaenda kumzika. Kwa hivyo ilikuwa hatari, hata mtu akiingia hapo, alikuwa anaambia watu ya kwamba ninaweza kurudi ama ninaweza kukosa kurudi. Sasa tukikosea hii damu mahali pale hatuwezi kuingia. Hiyo peke yake, pesa hatuwezi. Kama pesa zinaingiza watu kwa takatifu, watu wengi wamekuwa wangekuwa wameingia maana wako na pesa. Kama urembo ingetuingiza, kama kuhubiri kutungetuingiza, watu wanahubiri kweli kweli duniani. Kama nyimbo zinaweza kutuingiza, waimbaji wote wangekuwa pale. Lakini sasa ni damu, si kisomo. Kama ni kisomo, kila mtu amesoma mpaka Bishop Kashara amepata kuwa dokta akiwa mzee. Nilishipisha huyo rafiki yangu Kashara. Kama ni kisomo, hata mimi nimekuwa daktari nikiwa mzee ambaye nimezaa watoto wote wamekuwa wakubwa. Kwa hivyo kama ingekuwa kisomo, mimi ningewaambia leo niko hapo naongea na Mungu. Lakini sasa si kisomo, ni damu. Na ndio hii hata mjini anaweza kuipata. Hata mtu aje soma anaweza kuipata. Hivyo ndivyo mstari unatuambia. Na mtu akiingia pale alikuwa anamuuliza Mungu maswali mawili. Unasemaje juu ya taifa letu? Unataka kufanya nini? Kuna kitu tumekukosea? Na huyo mtu peke yake ndiye alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Hawa wengine hawakusikia. Alikuwa anakuja na mambo kama Zakaria alipoingia. Kutoka alikuja haongei. Kaambia mnamsikia. Hawakumuuliza swali maana wajua ukiingia huko unaweza kutoka tofauti na vile uliingia. Watu wa Mungu, tuheshimu damu ya Yesu nchini Kenya. Amen. Na tukiheshimu hiyo damu ya Yesu, tutajua Mungu anasema nini kuhusu nchi yetu. Tutawasha hata kushindana sana na kupigana. Mungu huyo akasema, ni nani anataka aongoze nchi ya Kenya? Ni nani anataka ashikilie hii? Lakini tukikosa watu ambao wanaweza kuingia pale patakatifu, tutaishi hapa na kezwa na tutapigana makofi. Verse 20 inasema, jia ile aliyotuanzia nayo iliyo mpya iliyo hai ipatia ipitayo katika pasia, yaani mwili wake Yesu. Wakati alisulubishwa alipigwa sana mwili ndio aweze kutuatia njia kuingia pale, na mwili yake ndio inaitwa pasia. Alipigwa sana na watu, alikuwa na anawekwa kitambaa kwa macho, anapigwa makofi, alafu anaulizwa nani amempiga, na Yesu hakusema kitu. Aliulizwa maswali mabaya, walimchoma na mimba kishwa, walimpiga viboko 39, wamemwekelea tukatabaa. Na hii yote alifanywa ndio mimi na wewe, mtu wa kawaida wa dunia hii, mtu ambaye amezaliwa na mwanamke na mwanaume, aweze kuingia kwa ujasiri mahali patakatifu, amuulize Mungu, Mungu unataka nini? Unasema nini? Mungu utanibariki, Mungu bariki huyu. Hivi hata sisi tunaombeana, tunaombeana tukitoka kule, tukiombea mtu kama tumetoka pale, Mungu atamfanyia jambo. Na kwa hivyo Biblia inasema kwamba kwa kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu ambaye ni Yesu, yeye sasa ni kuhani mkuu katika nyumba. Na kwa hivyo katika nyumba ya Kristo tuna kuhani mkuu. Na Biblia inasema sasa tukaribie, na ndio nimetoa mahubiri ya leo kwa sababu ya Julia alitufundisha tukaribie Mungu. Na sasa tukaribie mwenye moyo wa kweli. Ukiona umemaliza siku mzima bila kusema uongo, umeanza pia kukaribia pale. Uongo imetukuna wake
fulani hawajasema uongo leo. Ni mmoja wa wawili. Watu hawataka kukaribia. Kukaribia Yesu ama kukaribia Mungu ni kuamua mdomo wako utakuwa msafi. Na kwa hivyo ukiamua mdomo wako utakuwa msafi, unaweza kukosa pesa. Maana watu wengine pesa zao wanapata kwa sababu ya kusema uongo. Ukisema kwanza leo nimeamua kusema ukweli. Kuna watu wanafukuwa mke. Maana yeye mtu wako naye wanataka na mdomo. Leo ukisema mimi nitaongea ukweli. Kuna watu ambao ile kitambulisho wako nayo itabidi wakachukue kingine. Ile leseni wako nayo hawana. Ile certificate ya shule hakuna. Yote ni mmo ilichangiwa ikabadilishwa badala ya hii ikawa si. Kitambulisho kinasema alizaliwa 1970. Lakini mama yake anakwambia wewe ulizaliwa 60. So tukiamua mimi nitakaribia Mungu, kuna mambo itabidi tuache. Hata kuna watu wako na cheo, wako na kiti kikubwa, ukiamua leo kuongea ukweli, nakwambia utakuwa raia wa kawaida. Ni vizuri kujishughulisha. Maisha yako umesaidiwa na uongo kiasi gani? Maheri mautaidetie kinya. Hii mke uko naye amheriye kinya. Hii mambo ni vizuri kuchunguza, maana unaweza kusema baba nataka kukukaribia, nataka kusikia vile unasema, lakini uongo. Uko na uongo. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, imani. Hata kwa utimilifu wa imani, kwa mimi ni kuamini kwamba Mungu hapo na wewe, hata kama hamuoni na hamsikii. Siku hizi watu wanataka Mungu anaonekana. Ukiwaambia kuna kitu kinafanyika watakibia. Lakini Biblia inasema tukaribie hiyo kiti kwenye moyo wa kweli na utimilifu wa imani. Leo mtu akikwambia ninakupenda, hiyo moyo wake kama inaweza kushindwa, unaweza kukuta ya kwamba yeye ndiye anakupangia mabaya. Kikuyu tunasema with a cute kweno. Siku hizi ukiona mtu anakuchekesha asubuhi, huenda ikawa ni siku ya mwisho amekupangia maneno. Leo watu wanakuambia, hey, Bwana asifiwe, lakini ukiondoka wanasema huyo mimi naona kama ni tofauti. Hivi ndivyo watu walivyo. Ukweli kwa moyo hakuna. Ni watu wachache sana vile wanaongea, ndivyo walivyo. Niliona mtu mmoja ameimbisha kwaya mpaka nikashtuka. Nikaona hii kipawa kinatoka kwetu kanisani, maana kwetu kanisani hapa hivi hivi. Mose anaimba kwaya. Akienda, akirudi, akienda. Paka tukampatia standing ovation, zote tukasimama. Nikamwona kando, nikamwambia sasa, hii kipawa Mungu amekupatia ni vizuri kikuje kwetu. Akaniambia sio mimi hasa ndio na yeye. Na wewe hautaka kipombe. Nikamwambia sina kangi. Nikuokoka nimeokoka, si kwamba ati nikikunywa inaweza kuniharibikia kwa tumbo. Nikawa noka. Sasa kaniambia, unajua kuna watu wanasema hawawezi kukunywa, lakini wanasema wakikunywa wanasikia. Ah, sisi tuliwasha kuoga kwa sababu ya kuokoka na hatutakunywa. Sasa akaniambia, hiyo ulikuwa unaona pale, nilikuwa nimekunywa toti mbili za whisky. Sasa kama unaitaka kanisani kwako uniambie ni siku gani. Nikamwambia kwaya hiyo yake ikae. Na akaniambia, na tafadhali usiniharibie kazi. Usiseme. Kwa hivyo hata kama hapa nimesema sitawaambia ni nani. Nisimharibie kazi. Na bado anafanya hivyo. Ni watu wangapi wanaongea maneno na mdomo lakini the heart means the same. Combination ya mdomo na moyo inaitwa faith. Moyo wako na mdomo wako ukiongea kimoja, wewe ukisema mambo ifanyike itafanyika. Lakini watu wengi vile wanasema, moyo unasema opposite. Ukisikia mtu anasema I love you, moyo unasema opposite. Hakuna kitu kama hicho. And as we continue, Biblia inasema hivi. Huko tukiwa tumemnyunyisiwa mioyo, tuacha dhamiri mbaya, tumeoshwa mwili kwa maji safi. Dhamiri na mwili ni vitu viwili ambavyo vinaweza kuzuia wewe uingie karibu na Mungu kwenye patakatifu pa watakatifu. Dhamiri inaharibika kwa sababu ya wewe kukosea. Ukienda jioni kuna kitu kinakwambia ulikosea, unakipuuza, dhamiri yako itakufa. Kila mtu ambaye ameokoka hapa na kila mtu amezaliwa dunia hii, Mungu alikuweka kitu kinaitwa dhamiri. Dhamiri ni kia kukwambia, na vile uliongelesha fulani ilikuwa mbaya.
Zile ulisema ilikuwa baya. Dhamiri dawa yake ni kutubu. Na leo watu hawapendi kutubu. Hata kuna watu tangu uoe hautawahi kusema sorry. Maana lugha yako haina kutubu na kusema sorry. Kuna watu tangu uolewa hautawahi kusema sorry. Na tunasema wewe ni mtu wa kiburi kama hausemaki sorry. Na ya mwisho inasema tuoshe maji mili na maji safi. Siku hizo watu wengi hawapendi kuoga. Wanatumia perfumes, wanatumia vitu nyingi na Biblia inasema kama mtu ataenda mahali patakatifu aoge. Isipokuwa na siku hizi tuko na social distance, watu wengine ukiwa karibia unaenda nyumbani kama kichwa kinauma. Hawajaoga. Na wengine wameoga hapa tu uso. Wengine ni marashi wameweka. Na wengine ni madonikia hata marashi wameweka. Anatokea tu. Alafu anasema nataka Mungu anisikie. Akusikie saa kapi. Na anasema kama utakuja kuniomba, uoge mwili na maji safi na usioke na maji mabaya. Na diposa tunahitaji kuombea kaju ya Nairobi. Maji yaendelee kukuja na iwe safi. Ona. Hiyo ndio nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nasema tuwe wasafi. Na ndio hata sisi tunahubiri tukifaa tukiwa wasafi na tukioga tukiwa wasafi tuwaonyesha mfano. Mungu sasa anataka mtu aende mahali patakatifu kwa njia nyingine. Na anatuambia tuwe wasafi kwa mwili. Kwa mwili tumeoga. Na nyinyi mnajua vile Julia alikuwa smart. Wewe wapi hapa mmewahi kuona Julia akiwa si smart? Huyo mwanamke kila mahali ukimkuta. Hiyo nguo yake ni kama inaketiwa chini kupigwa pasi kisi. Kutoka juu mpaka chini. Mimi sijawahi kumuona na kaguo tu hivi ati kwa sababu ilikuwa hivi. Kila wakati alikuwa amefunga mpaka shingo amekaa vizuri. Na kuna watu unaona hata vile amefaa. Hata yeye mwenyewe hawezi kukubali ya kuja kwako. Na anataka kwenda kwa Mungu. Mungu na mimi ni nani mkubwa? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neno la Mungu. Na ninamaliza na kusema mulishike sana mbamu letu na tumaini letu lisije likageuka. Kugama ni kuwa unasema kwa mdomo wako, mimi ni wa Kristo. Hapana badilika jioni ikifika. Ikifika jioni unakunywa. Tukigoja kanisani Bwana Yesu asifiwe. Lazima hii mambo ikome katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sio salamu. Bwana asifiwe ni kusema ya kwamba mimi ninaishi kama Bwana Yesu. Kwa hivyo asifiwe. Lakini sasa watu wameokoka mpaka saa 12 na nusu hivi saa 1. Wakofu inaisha. Ile vitu anakula na anakunywa hawezi kuamini. Na dakika ya mwisho nikikaribia ningetaka kusema Julia alisaksiri katika ministry ya nyimbo. Akaweza mpaka kuwa na anakaa vizuri hapa Nairobi, akawa na hizo biashara mmesikia, na yeye hakubadilisha wakofu. Mnajua kuna kitu inakujanga na success. Ukiwa successful hapa duniani ufanikiwe, kuna tamaa zinakujanga hauzielewi. Hizo zinafuataka wadosi. Achifuata watu wadogo. Waona mwangi ya pesa, neno wangi hito, neno wangi ya lito, neno wangi iweta, neno wame nyaka. Hariki hudu kiara hili ya mwabu. Mwakelele ya tumia hukieneli. Mwakelele nikikwali hili mwono kakona lingi tau hikiokelela. Sasa naweza kuongeza nani. Sasa mafuta imeanza kuwa nyingi kwa mwini. Kisikia hiyo story simekuja, imeanza kuwa nyingi. Na ukaigua kakakega kuhilari uli. Kacho wa higado, deketo wa nika shaitani ya kioya. Na ukaigua nishikia nune lalimu, na kwenji. Nyamono ilitika hiyo kuragi ya bale. Hii sini Mungu anakuza, asali sini ya Mungu. Sasa hii nakujaga na mafuta. Nalilia wale mudheni, ni uoga hati. Kitu tunyua kwa sai, ni undawa Yesu. Sisi tunakuja sai kwa sababu ya Yesu. Mafuta ikikuja, leta vitu ingine. Nitawawasia hapo ijiri, tumehubiriwa na mama, na imetutosha. Mungu wabariki, washa ni waombe. Washa ni waombe, maombi ya kufanya nyinyi mtamani kuingia patakatifu pa watakatifu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba utuhurumie ndio tuweze kuwa wale watakaoingia patakatifu pa watakatifu. Hapo palikuwa panaingia mtu mmoja kwa mwaka, na leo umekubali sote tuingie kama tutatimisha hiyo mambo tumesikia. Baba, katika hii maombolezi ya dada wetu mpendwa, nimeongea mambo haya maana ametuacha na tungependa kuenda mahali yalienda. Ukatukuzwe mfalme.
bariki watu wetu walio hapa, bariki viongozi wetu, bariki watu wote wamesikia hii ujumbe hata wakiwa nje ya nchi hii na wakiwa katika nchi hii ya Kenya. Kila mtu akawa na tamaa ya kumkaribia Mungu na kwenda patakatifu pa watakatifu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Mungu awabariki. Asante sana askofu. Bwana asifiwe. Ningetaka kumkaribisha Mheshimiwa Mshangi ili aweze